wa kwanza aliyetoka na mkono ni Yesu Kristo peke yake. Aliandika amri kumi kwa mikono. Agano la kale akaandika mene mene tekeri kwa mikono. Akairudisha. Yohana akatoka kwa kichwa, ndio maana kichwa yake ilikatwa. Lakini Yesu wa mikono alitundikwa Golgotha juu yetu. Biblia inasema hivi. Simoni akajibu, wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu uliye hai. Yesu akasema, heri Simoni wewe, mwana wa Yona, kwa maana hakuna binadamu yoyote aliyekufunulia jambo hili ila Baba aliye mbinguni. Amen. Tunaweza kukaa. Hatujasahau kwamba tuna kipindi cha sadaka. Lakini sikutaka kuanzia pale. Ningelitaka nianze kwa neno la Mungu, ili vipindi vingine vifuate nyuma. Kichwa kimevurugika sana kutokana na stress ya maandalizi ya mkutano. Lakini imani ninayo, kuna mtu lazima abarikiwe leo. Siku utafanya vitu, unakuta viko vyepesi vyepesi sana. Ujue Mungu hayupo ndani na baraka haziko ndani. Lakini utakapofanya vitu unakutana vina uzito ndani yake, tumia nguvu. Kwa maana baada ya ile uzito kuna ushuhuda utafuata. Petro aliloa usiku mzima, nyavu ilikuwa mwepesi sana, mwepesi sana. Kwa sababu mlikuwa hamna chochote. Yesu alipokuja akamwambia shushe nyavu, ikawa na uzito kwa sababu baraka zilikuwa ndani. Nataka nimwambie mtu mmoja, ujishakie kama utaendelea kuishi bila vita. Ujichukie kama utaendelea kuishi na kupendwa na watu wote. Wakati Mungu ana mipango na maisha yako, kuna vikwazo vinaweza kuinuka, lakini baraka itatokea. Na nasomo ambalo nilitaka nilifundisha na kichwa lipo chini, lakini hata hivi nitaifundisha pole pole na watu wa kiroho watabarikiwa. Somo yetu inasema c'est le problème du système. Geukia ndugu yako kumwambia shida ni system. Mwambie tu vile, shida ni system. Sijui system niite nini kwa Kiswahili. Lakini kia mina furahia inchi yangu hata mwenye kusomaka na yuwa materme fulani fulani. Manake ibakie tu system. System inaweza kuwa sheria iliyowekwa na ikakaa kwa kichwa cha mtu kujua kwamba vinapashwa kuwa hivi. Au niseme system ni mazoea ambayo watu wamezoea na wakatia kwa vichwa vyao kwamba vinakuwaka hivi. Au niseme system ni mode de vie. Yeye mtu anachua kinyume ya hii hakuwezi kuwa kingine. Na maisha yako inaweza endelea kupondekana sana kutokana na kile unachokijua, na ukafikiri kwamba njo vile, hakuna kingine nyuma ya pale. Na ndio maana leo tuna makanisa mingi, ndio maana leo tuna imani tofauti, ndio maana leo tuna upinzani katikati yetu. Sote tunasema tunamtumikia Kristo, lakini hatuelewane. Tatizo haiko mbili,
sistemu zetu tunavyovifahamu vinafanya huyu asarau huyu na huyu aone kama huyu wafai. Hakuna tatizo mbili, problem kubwa ni system. Kitabu cha Malaki ukikisoma kwa Biblia nyingi, kuna kamustari ka karatasi keupe pale, hakaandiki chochote mpaka kitabu cha Mathayo. Wataalamu wanasema hivi, Mungu alikaa kimya zaidi ya miaka 500. Kwa ndoto hakuongea, kwa unabii hakuongea, alikaa kimya. Mungu alikuwa kimya. Ina maana kuna wakati Mungu anaweza kaa kimya, na yupo tu, lakini anakaa kimya. Hata kwenye maisha yako Mungu anaweza kaa kimya na yupo tu. Mungu akakaa kimya zaidi ya miaka 500. Naanza ujumbe wetu. Mungu alipokaa kimya, kuna shujaa moja akajitokeza kuongea kwa niaba ya Bwana. Unajua kuna mtu mwenye apendake kalme. Akasema hivi, Mungu ananyamaza, acha nianze vyangu. Huyu ndugu alikuwa anaitwa Sadoki. Sadoki akaanza dini lake la watu wanaoitwa Wasadukayo. Na hii dini ya Sadoki, kwa system yake alikuwa anaweka vitu vinne. Cha kwanza akawaambia watu hivi, tuheshimu sheria ya mababu zetu na tusiende kinyume ya asili ya jinsi walivyotembea. Cha pili Sadoki akasema hakuna ufufuko, mtu akifa inaisha. Cha tatu Sadoki akawaambia watu, kuna vyakula mnaweza kula na vingine msivile, kwa sababu watu walikuwa na kiu ya kusikia Mungu na Mungu alikuwa haongee. Wengi wakaenda kwa Sadoki, wengi wakamfuata. Dini ya Wasadukayo ni dini mzee kuliko ya Wafarisayo. Kikundi cha pili kashitokeza kikaona Sadoki haheshimie vingine, haheshimie Musa, haheshimie Ibrahimu, haheshimu amri kumi za Mungu. Ndio wakatengeneza kikundi cha pili kinaitwa Wafarisayo. Hawa Wafarisayo wakawa na nguvu sana kushinda Wasadukayo, kwa sababu wao walisema tuheshimu Ibrahimu, tuheshimu Musa na amri kumi. Kwa hiyo Sadoki akapoteza watu wengi sana, wengi wakakuwa Wafarisayo. Na ikawa kwenye shule kusoma Kifarisayo ikakuwa ingine option, ikakuwa ingine section kwa shule. Manake kila mwenye atasoma Muisrael anatakiwa kusoma sheria ya Musa ili akomae, hata kama ni mpagani lakini akuwe anajua sheria. Unakumbuka kuna moja Yesu aliuliza mjia, wewe unajua amri? Akajibu Yesu akamwambia, tangu utoto. Hivi tu ya maamri tangu utoto. Na akazisema. Maana ilikuwa kwenye damu yao. Wafarisayo wakaishika sheria, wakaishika kitabu cha manabii, na pia wakaheshimu mababu, na walikuwa wanajua Mungu anaweza tokea kwa njia yoyote, lakini wakasubiri Masia azaliwe. Katika sisteme ya Wafarisayo wakajua Masia mwenye atazaliwa anapaswa kuagishi wao wanawaza. Cha kwanza, lazima atokee muukoo ya Daudi, kisha awe mfalme.
na sata kuwa mfalme, anapasha warudishia utawala yao enye wa Roma walikamataka. Hii walijua wakayandika, siku atakuya lazima aturudishie utawala, lazima awe mfalme. Chapili, anapashwa kuwa mtakatifu na asitembee na wenye zambi, kwa sababu Biblia nyoye inasema heri mtu asiyekwenda kwa baraza ya wenye zambi au watu wenye mzaa. Walijua. Cha tatu, akizaliwa lazima aheshimu sheria ya Musa naye aisome ili awe mfalme anayekamilika. Na walijua ni yeye atatimiza unabii zote. Na walianza kuisubiri. Wako wanatembea wanajua Masihi atakuja, Masihi atakuja. Pakatokea mtu kwenye jangwa. Biblia inasema anaitwa Yohana Mbatizaji. Ni yeye alifanana na Masihi kwa kuvaa Masihi. Chakula chake, maana aliishi kitakatifu fulani yenye unapaswa muazia kama ni yeye Masihi. Alikuwa analalamika mjangwa, watu wenye mashambani wanasikiliza sauti yake. Biblia inasema kutoka Yerusalemu kwenye vijiji fulani wote wakamwendea. Na ukisoma Biblia, walipomuona wakasema, wewe ndiwe Masihi. Maana waliwaza, walifikiria, tunavyokuona kutokana na sisteme yetu, hatu ya kuonaka tafasi moja ovyo ovyo, hauonekanake, tunakuona mjangwa, wewe ndiwe Masihi. Yohana hakupenda masifa, akasema si mimi, anayekuja nyuma yangu sistahili hata kufungua kamba ya viatu vyake. Ni mkubwa. Ingelikuwa ba Yohana wale wangelisema ni mimi, na angeambia Mungu haiku mjua nilisema ama njua alianza. Lakini huyu alikuwa na hekima akasema si mimi. Yohana ana ufunuo mkubwa sana, anasema ajaye nyuma yangu ni mkubwa. Maana yake haiko kutangulia njoo kuwa mkubwa. Ni gisi ulikuya njoo inaonesha ukubwa. Asema ajaye nyuma yangu ni mkubwa zaidi yangu, hata kamba ya viato. Na nikiingia kwenye ufunuo nitaona kitabu cha Mwanzo 38. Genesis 38. Tamari wakati alikuwa anazaa mtoto wa kwanza akatoka na mkono. Kisha ule akushezi akaifunga kamba ya ruji. Mtoto akairudisha mtumbu. Wa pili akatoka na kichwa. Na akazaliwa vizuri. Akushezi akajiuliza, huyu anapata wapi tundu? Umu alitoka na kichwa, aliwaza yenjo mkubwa. Kumbe kuna mwensabu mwenye alitokaka na mkono mbele akairudisha. Hata kama anatoka wa nyuma, lakini yenjo mwalitokaka wa mbele, na yenjo yuko na alama ya ukubwa. Na wale watoto wawili na waona kwenye Agano Jipya, wa kwanza aliyetoka na mkono ni Yesu Kristo peke yake. Aliandika amri kumi kwa mikono. Agano la Kale akaandika mene mene tekeri kwa mikono, akairudisha. Yohana akatoka kwa kichwa, ndio maana kichwa yake ilikatwa. Lakini Yesu wa mikono alitundikwa Golgotha juu yetu. Geukia mwenzako kumwambia usitoke hapa na kichwa, toka na mikono. Usitafute visibility, fanya kazi. Kwa hiyo kuna watu wanaweza sema walitoka mbele yako, lakini walitoka namna gani? Kwa hiyo kuna mtu anakuja nyuma, lakini yeye ndio anakuja na alama ya ushindi juu yake. Na itabiria mtu wa imani jioni ya leo, kama kuna watu walikuvuka, kuna siku Mungu atakuweka mbele yao katika jina la Yesu. Sema walitoka kwa vichwa, ndatoka kwa mikono. Praise the mighty Lord. Na Yohana akasema ajaye nyuma yangu ni mkubwa kuliko mimi. Shika mkono ya jirani, mwambie ni hekima kukubali wanaokuja nyuma. Mwambie ni hekima kukubali wanaokuja nyuma.
Haiko vya miaka. Kama mtu ana neema ukikubali hautakufa. Ni hekima kukubali hata mtu mwenye ujio kwenye alizaliwa. Akikushinda neema unakubali neema. Praise the mighty Lord. Wakamuliza Yohana hivi. Ni wewe ndio Mashia? Waliona anafanana kitakatifu Yohana. Hakulake chakula, Yohana hakuowaka, Yohana ni mtu anavala ngozi ya makondoo, Yohana anakula asali tu na zile nzike. Wakasema hapana, ni huyu. Akasema hapana. Ajaye nyuma yangu sistahili kufungua kamba ya viatu. Kilichosumbua Wayahudi ni kwamba mwenye walikuwa wanasubiri, jambo la kwanza, alipozaliwa akazaliwa kwa mazingira mabaya, tena akazaliwa fasi mbaya. Watu wakasema Nazareti hakuwezi toka kizuri. Bakamtafuta mu system, wakaona haezi kuwa huyu. Kwenye anatokea Nazareti na vile tunawaza, haiwezi kuwa huyu. Cha pili, walikuwa nasubiri akifika anyanganye ufalme kwa Roma awarudishie. Kisha akawaambia, baki kupiga huku, unageuza huku. Wakasema yuma huyu. Huyu hataweza hii kazi. Tena akasema wakikunyanganya Joe ongeza ingine. Maana baki kunyanganya Kabare ongeza na Ngweshi. Akaambiana hapana, haiko huyu. Haiko huyu. Yohana mwenzao iko majangwa, meyeye ni fasi ya jazi. Hasunguruke huku na Maria Magdalene, haikale fasi kwenye viko nafanyia vitu wenye vina mwanzo na mwisho. Paka wanasema, kama huyo angelikuwa Mashia, anaweza keti namna gani na wenye zami. Tulivyofikiria hafanane. Hii ubishi kafanya Wasadukayo na Wafarisayo waungane pamoja juu. Banaona hafanane sisteme yao. Kiokea vwaze mwambie probleme ni sisteme tu, hakuna kingine. Boba kasabu kumbe Mungu yeye haiko wa sisteme, lakini yeye ni milchi sisteme yeye. Mawazo yake na yetu haifananake. Tukimungoya hapa, anatokea hapa. Haiko mshirika wa mtu, haiko mtoto wa mtu. Ni yule jana, leo na hata milele. Waliposhindwa kuelewa sisteme yake, ndio maana wakamuua. Shida ni moya, ni sisteme. Wewe unaenda oa mwanamke mwenye alishacheza mu Chelsea, anamaliza mureale. Ye ule mbarcelone. Weo abatu naitua Obadia. Ata antrenema hauna. Samu tengia mnyumba mutakorogana juu sisteme haiko moya. Atakuwa na kuuliza tu mbona. Amuta elewana paske bienya nazoea. Paka takuwa na kuambia se, naona kwa mwanaume, unajiangalia, siko mwanaume. No, aishaona. Na hicho mana madivorce ziko, hakuna shida mbili. Probleme ni nini? System. Mwangalie Bukavu. Bukavu ni vile lipashwa kukamata, sa 50 mili habitant. Bukavu ni meambiwa hivu watanazikovu chivo. Sa 50 mili person, njo wangiliishi Bukavu. Leo muko 3 millions de personnes. Embouteillage mu quartier, embouteillage mu kitanda. Donc, fasi yote embouteillage parce que système iko mubaya. Nyumba hapa, nyumba hapa, nyumba hapa. Imwe kilungula, sekansi na lungula. Njoko kwenye parcelle iko bei kali mudunia. Na tuyue walitosha kile mabei. Wa probleme ni nini? Unaambia mtu nikuuzie hapa ngapi? Utanipa desa mimi. Hakuna parking, hakuna njia ya gari, hakuna. Asa kama utaki watafutia fasi yulu. Hii akili ya kufungana fasi moya, hakuna vingine.
Sisteme njoo inaharibika. Njia ya mudaka iko wazi, njia ya kwenda kafumu iko wazi. Akili ya kupanua mazingira hakuna. Njo province ya kwanza yenye ba politisye ya nguvu wanatokeaka. Miwangalie preve mbarabara. Probleme ni moya, ukipata Bukavu ni we na jamaa yako. Probleme ni system. Njo shida ya inchi. Mimi nilisomea kwa Elo Nyamugo. Hapa chini kwetu ilikuwa Maenge. Nikafanya examen d'admission collège Alfajir. Unajua pale kwa Elo ilikuwa Mirambo zamani. Tulikuwa tunatoroka hata upitie kudirisha. Ni mbao tu naifungula hivi. Na kesho asubuhi mwalimu akitomboka anampatia muogo ya kapapa, tunaongea vizuri. Unitege masikio. Ipe injo iko na sisteme ya kusoma panda 26 ans. Panda 26 ans. Njo peyi ya kwanza kuproduire ba licencié ba diplomé wenye bana makazi. Wakati uko nasoma 26 ans na makuru tulikuwa tunasoma zenye siaona ta maisha, système métrique. Forme géométrique. Donc depuis mina zaliwa si achapaka si joue les formes elijiaka wapi. Pendant 26 ans uko masomo unakuwa licencié kisha chinois illettré anakuwa anageuka ingénieur chef wako hayu anglais hayu manche hayu kirega hayu français mais tellement que système ya inchi yao ni pratique mingi ke théorie ndio maana chine inaenda inchi yetu inabakia chini. Parce que mwinchi yetu kuongea français ni preuve ya kuwa intellectuel. Omama u français ata fua na sema français. Juni mashi tu na ayo ni mashi. Ni kirega tu. Hakuna kekina tuua. Probleme kubwa ni nini? Mwenye haiko mwai dini ni adui wa uyu. Mwenye haiko mwai dini ni adui ya uyu. Sasa tunaanza mkutano watu wanatia tumu kichwa hii ni kope hii. Bana tafuta makuta. Gharama ya hii mkutano na sadaka za hapa haziwezi fanana. Gharama ya hapa na sadaka za pale haziwezi fanana. Lakini juu sisteme ni ya mubaya. Ukiona tu pastor say hey, ataloma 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 ataloma. No. Mulishazoea kama pasta ni njala, pasta ni kulomba lomba, pasta. Sisteme inaharibika, inaoza. Na niko hapa mwa hii semen kubadilisha sisteme, ile mina yamini. Hii semen, kuna misingi tutaibomoa na kutengeneza ingine. Mtu moja nipe amen zaidi ya pale. Kamata example. Mulikuwa na mtu ni maskini ana viato, ni mkristu, ni mtumishi, ana utakaso, sawa. Ule dada kinuliwa, anakuwa na mamio de dolar. Munanyotana tu, munaambiana hapana, alisha gusa. Tunamuyua, tulikuwa naishi naye. Alisha gusa. Pourquoi munaamini kwamba, kila mwenye anafanikiwa tu, ni wa shetani? Mebu masikini njoo ya Mungu. Kosa haiko yenu. Probleme ni system. Mimi siamini vile. Naamini aliyesema fedha na dhahabu ni vyangu. Naamini aliyesema utakuwa kichwa hautakuwa mkia. Naamini aliyesema mahali pote utafika utafanikiwa. Naamini aliyesema watu wangu watakuwa juu saa zote zile. Yule ambaye ana imani kama mimi ashangilie zaidi ya kawaida. Niambie jirani hivi. Mimi na wewe tutafananaka, system haiko moyo. Na mawazo haiko moyo. Mimi iko nguvu nifanane wenye wewe uko nawaza.
Miko nguvu sana. Oh, ule pasta Chibo mbona onekana yake tena? Oh, sijio njole mnamtia kuafishe. Mwaibu kavu yenu. Muna wahubiri wakubwa lakini hakuna aliyefanya kazi kama Chibo Mwaibu kavu. Na kusema amene na washinda. Sistema ishabaharibisha. Doke. Hakuna aliyefanya kazi Mwaibu kavu kama Chibo. Chibo angelikufa. Tungelifanya kilio mustade. Ingelikuwa plain. Mevile Chibo angali muzima. Wanafiki wa dini hawezi wakaingia hapa. Paske biko tayari kuantere, biko tayari kuselebre. Meiki zazi yenye tunaingia ndani. Siwezi kubali mpakalio mafuta ya Mungu azimike. Na Mungu ameweka neema kwenye maisha yetu. Lazima sisteme ibadilike. Nabii wa Mungu aheshimike mahali pote. Kwa maana mawazo yako na ya Mungu haiko sawa sawa. Sema shida tu ni sisteme. Wangapi wanaamini Chibo ni wa Mungu waweke mikono juu? Wangapi wanaamini kwamba atahubiri tena zaidi waweke mikono juu? Wangapi wanaamini kwamba kuna kizazi cha uamsho kinakuja waweke mikono juu? Praise the mighty Lord. Sitakusanyika kwa enterre general. Ndalikusanyika juu ya resurrection ya general. Mugini ya watu wanaishi unafiki. Tunakataa unafiki siku. Ukia kama uko mnafiki, usikuwe karibu yao, ndakwambiliria tu. Ifo tutoke musisteme ya dini na tuingie ndani ya uamusho. Bo kama mnaamini Mungu anasameaka wapagani, kwa nini asisamee walio wake? Sema ni system. Nampenda jamaa moja kwa Biblia. Kipofu tangu kuzaliwa. Hajawahi kuona. Hakumuita Yesu, hakuangaika na mambo ya kusema mwana wa Daudi ni rehema. Alijua nishaelewa shida yangu. Wanafunzi baka provoke Yesu akasema huyu yuko hivi juu ya dhambi. Kama haiko zake ni za wazazi wake. Basi mubichi wa wanafunzi muko sistemu ya kujua ukiteseka lazima ukue tu mwenye dhambi. Yesu akamwambia hapana, haiko ya madhambi. Huyu yuko hivi ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Yesu akatema chini, akakamata matope, akaipaka kwenye macho. Alafu akamwambia kipofu, wende nao Siloamu na utaona. Nilikuwaka hapa. Nikauliza Yesu, unaweza kupata matope haya? Kwanza ni kipofu. Tena unamuongezea ingine yuli ya macho. Yesu tanambia, mwalimu, macho inakufa. Na hakuna resurrection bila anterema. Acha nizike ile macho kwanza ili ende fufuke vizuri kule Siloamu. Mungu akipenda weke maisha yako juu, anakuzikaka kwanza usionekane, upotee kwanza. Mesiku utaonekana, itakuwa ni heshima ya kipekee. Akaenda Siloamu, akanao akaona. Bible inasema jirani zake wakamuuliza, ni wewe tuliyemjua au mnafanana? Alikuwa na majibu mazuri kipofu wa siku nyingi. Kaambia ni mimi. Wafarisayo wakasema, kuya hapa tuongee na we. Nani aliyekuponya? Akakuwa tuwazi kumwambia ule mwenye mpendake. Ule mwenye haiko mubienu. Hase sawa, tunasikia alikuponyesha. Hase alitema chini. Akaweka matope kwa macho sabasi ya bulozi hivi. Habiko musisteme. Wanajua kama mtumishi wa Mungu hawezi kamata mate, matope, asapare. Wee, watu kwambie, patia Mungu utukufu. Acha ule mwenye zambi. Asa, vrema kama ni mwenye zambi, gisi mina muona. Mwenye zambi zifungula macho ya mutu. Mie, gisi niliongea na ule tipe yako mwenye zambi. Wee,
Wewe unataka kufundisha nini? Sheni ni walimu wa Farisayo akasema tu muro. Tulikuwa na yeye miaka mingi hapo nilipona siku gani. Ikafikia nifu akamwambia, mimi naona mko na bezwe mkubwa na funzi yake lakini amuyayua njo njia. Mketu ongee, mimi naanza ongea naye. Wakamwambia ni mwenye zambi ule, hafae. Akamwambia tumalize match. Kama ni Belzebuli sijue. Kama ni mwenye zambi sijue. Kama hakutoka kwa Mungu sijue. Najua moja tu. Nilikuwa kipofu, sasa macho yangu inaona. Kama Chibo ni magicien, mimi sijue. Kama ni mwenye zambi, mimi sijue. Kama amkubaliane naye, mimi sijue. Mimi najua tu kila 19h kulikuwa saa moja na Bwana katikisa Bukavu mzima. Najua tu kama kuna watu waliokokaka hapa juu ya Daniel Chibo. Najua tu kama Mungu alimuitaka. Ile inatosha kwangu. Ambia mwenzako siyue vingine vyako. Vile ni vyako. Nani iko na amen zaidi ya jirani yake? Tusiwazike hai wanaotupa heshima. Tusiwazike hai wanaotupa jina. Bwana akileta mtu wa neema kwa maisha yako, shika ule mtu wa neema vizuri, utafika kwenye wewe ujue. Na hii juma natangaza rasmi, neema ya Mungu itaonekana hapa. Miujiza itaonekana hapa. Inaweza kuwa haitakuwa musisteme zako, lakini itafanyika. Paske Mungu wetu ni multi system. Fasi nimesoma. Yesu alipoona hawamuelewi. Bishop François, osoka Swahili bien. Okoyoka angoka. Tangu Yesu apona ki bazo elewa yete. Tangu Yesu amona ki bazo comprendre yete. Yesu akaona ba muelewi, akaona mina furuga batu. Njo akauliza banafunzi, watu wako nasema nini juu yangu? Tuko pamoja? Naenda shite. Watu wako nasema nini juu yangu? Nipe masikio nikupatie ufunuo. Wanafunzi walikuwa wanajua vye banamuita Belzebuli. Balikuwa anajua vye wanamuita Mbaraka. Balikuwa anajua vye wanamuita Iletre. Mewakona tukimwambia, tunarisike kuharibisha mikutano ya kesho. Njoo wanafunzi wakamdanganya wakasema, biko nakuita Yeremia. Wengine wanasema huko Yeremia, wanasema wewe njoo Yohana Mbatizaji. Yesu akaya tu mnanidanganya, mimi mnachunga esprit yangu. Ukikuwa karibu ya Grand kuko wenye hawezi mwambia. Na mwenye anakupenda kuambia kila kitu. Anapiganaka na vingine. Paske maskini anakulisha tu tumbo kila siku, lakini leader lazima akulishe kichwa. Donc leader ni mtu mwenye hawezi acha kichwa yake ipokee vitu ya kumharibishia usiku. Manake tunaishi kizazi yenye usitikake hata ini minute ya stress kwa maisha yako juu utakufa mbele ya wakati. Ifoishi na mtu mweko na kutapa, ataka li vyabongo, bora tu waku. Hakuna mwenye na chuki yako ambilio, ataba wanako ni mfupi mbeseshi, yeri unarifuka, anarifuka pale pale muro. Paske, inamujenga. Sasa akasema hivi, kama watu wako na niita sijue Yeremia, wala niita nini, na nye munasema niko nani. Na Yesu alitasema hivi, ba inje banaweza kuwa na langaje yao juu yangu. Lakini na nyie bandani hamupashi ongea sana ba inje. Bukavu nimetembea sijaona mugini ya neema kama Bukavu. Bukavu kila kitu ni kia vre, manake c'est une ville de vre. Bukavu kuko mai ya mzuri ni ya vre.
Kama mtu ni mwizi Bukavu, manake ni vrai mwizi, ni vrai. Sio kama nasema bongo. Nilisikia Imuru mwa wanasema, asema Amerika walitengeneza mashini ya ukamata ba mwizi. Bakaipeleka Nigeria, mu 5 minutes kabana 5 mwizi. Bakaifikisha Kampala, mu 5 minutes 15 mwizi. Bakaifikisha Bukavu kwa essence, mu 5 minutes bakabaiba hayo, bakaiba hayo. Donc, c'est une ville de vrai. Kama mtu ni mulozi Bukavu, manake ni vrai mulozi, anaweza ruka na lungo hapa na Dubai. Ni vrai. Na kama mtu ni munafiki hapa, munaweza cheka na heolia, heolia, heolia. Na muro yuko na kukula, yuko na kulia muro. Vrai. Na kama mtu ni serviteur Bukavu, hivi amupia bibi nageuka Bukavu leo banabia bongo abikukuaka tu hivi natoka wapi? Ni mafrape shetani kuna bazoea jumu nazimisha manyota za kweli. Kama mtu ni nabii Bukavu, manake ni vrai. Na mtu akireisir kazi ya Mungu Bukavu, hata kuzimu anaweza reisir, hata kuzimu, paske ni fasi kwenye vitu vinakazana sana. Neema mulipewa na Bwana, lakini system kote mimi napita naheshimisha Bukavu. Baba yangu ni wa Bukavu, mama yangu ni wa Goma. Niliama Goma nikaona system hapa inaweza niona ningali mdogo, itaniua. Kasema hapa siwezi baki hapa, mimi naenda. Na Mungu akanipeleka neema tena zaidi ya neema. Tutakuwa tunakia tunatembeleana. Nipo hapa. Ukiangalia mu ensemble yetu. Acha nisiseme vile nisikufi. Nitasema hivi. Ah vile hapana, nahitaji maisha marefu. Unajua mimi hamwezi nitanganya. Ah di sai tunaene. Tushimame, tutaanza kesho. Njo shida ya Bukavu system. Bwana iko na haja ya kizazi tabadilisha system. Atutagusa dawa, atutaacha Mungu, me tutasimamisha bendera ya uamsho mpya mwa hii taifa ya Bwana. Na watu watajua kwamba watumishi wa Mungu wako. Unaambia Yesu alikuwa anawaza sana, anambia mitume, watu wako nasema niko nani? Alikuwa anataka tawa mwambie, basha sema wewe Masia. Wanasema hapa biko nasema wewe Yeremia. Jean-Baptiste bali muwazia Masia, me Yesu bakamwazia Belzebul. Parce que hakukuya mu system yao. Watumishi wa Bwana mlio hapa jioni ya leo, muache kutafuta dunia kutuelewa. Muache kutafuta watu kutuelewa. Tutafute kumfurahisha Mungu usiku na mchana. Tufurahishe mwenye anaweza tulipa. Aba watu wanageukaka saa zote. Kuko watu ambao wangetamani kuja kwenye mkutano, me system haipermit. Nimeenda nje ya nchi kuhubiri. Nahubiri siku ya kwanza, sifanye maombezi. Siku ya pili sifanye maombezi. Siku ya tatu mamamu akaniambia, uko mhubiri lakini hauna Mungu. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia unaweza hubiri ya kwanza, ya pili na utuangushe. Nikamwambia amerukona bezu ya kuanguka. Nikamwambia kesho uvale kimono. Kesho nikafanya moto bakaanguka, akaniambia uko na Mungu. Comprehension yabo ile.
Mais huku gari moto itembee kilema. Bana nyota anaangusha yule anafsa. Eh mama dawa ya ujamani ya mbali. Nyie sisteme yenu. Kama mwenzako ni prophète, iko na parole de connaissance, wewe hauna nayo, unamkritike parce que mu systeme yako unaiona kama vya vile haviwezekane. Na huku nasahau kwamba Mungu hawezi mueneza mkichwa. Hawezi. Anatumia hawa hivi. Hata kama mtu afanye sawa, lakini kama ni utukufu ya Bwana, rudishie Mungu makofi na useme sisteme inaweza kuwa haiko yetu. Mimi ni shabiki wa mpira sana. Na nilikuwa pia mchezaji wa mpira. Lakini Mungu akanivamia kwa hii kazi. Na ningecheza mpira, timu ambayo ningecheza ndani ni Real Madrid. Muko hapa? Mimi siko fan. Mimi nasema siko fan, nasema jo kwenye ningechezaka ni Real. Parce que Real de Madrid haina besoin ya coach, haina besoin ya Cristiano, iko na system. Cristiano anaweza toka, coach anatoka na lupara yake, mnatia wengine wa garso wenye biko na majina ya kishi wa Vinicius na watabeba kupe parce que system ya club inaenea. Siyo kama inaeleweka vizuri hapa. Maibu kavu njoo hata ukwe na franga, usivale bien, usikule bien, hata mtu anakuambia hey, papa hii siku naendelea sentazo, hakuna kitu. Ni system ya kufichama. Shie hapana. Shie Mungu akitubariki, tutazikula hako, tutazivala hako na zitatumikia Bwana wa mbinguni paske mu system yetu. Hatupendi hipokrizi. Tafuta maisha na uishi maisha yako bila kujua huyo ataongea kitu gani. Probleme ni moya tu, system. Na nyie sasa mnaenda oa badada wakaka mnataka oa. Angalia mabote kisi mnaangalia kani shabambia hata kusayuni nikasema kriteria ya kwanza kuoa basi kuambie tabia, basi kuambie uangalie kitu gani, sura, angalia sura. Angalia taye, angalia kila kitu. Mungu aumbake tena. Bato wananza zala. Angalia kichwa yako na bibi yako mtazala nini. Mtu anaangaliaka. Unaangalia ya kwanza, unasema, mie na bintu, unarisikia uzala mtu mwenye hata olewaka. Unaona sura. Geokea mweza kuangalia sura, kumambia, mere alikuwa nguvu. Angalia. Utayua valere ya kuoa bien. Siku nazala mtoto mwenye na sura sali jue. Kisha mtoto wa voisin anazaliwa bien. Sasa unjo alizala kabisa. Na wewe ulizala. Ya pili ukisha angalia masura, angalia imani ya mtu. Ujue imani yake iko namna gani? Kisha angalie ni systeme gani walimtiaka mkichwa. Parce que mimi nisha conclure kama pauvreté haiko mfuko. Pauvreté ni système. Iko nguvu pate courage, unakritike mtu, unatukana, unateta, tena simu unakiambia hey, mpendwa, haleluya. Nani alikuloga? Manake huku mimi najua kwetu Bukavu, bunafiki na hekima inafanana. Utakatifu na umaskini inafanana. Na tunaziwia uamsho, tunaziwia injili. Pourquoi mimi naita Bishop Bailo asimame azindue mkutano? Mkutano nilifanya hapa mu 2016. Bishop Bailo alikuwa hapa. Baba yangu amefariki, Mchungaji Kabunga alikuwa hapa. Baba yangu mwingine Mchungaji Baka wa Bana alikuwa hapa. Na nilipokuja naangalia pale nilikuwa nakaa nao hawako tena, anabakia umoja tu. Esprit ya reconnaissance ya kujua kama leo tunapanda kihuduma, hawa wazee Mungu amewatumia juu yetu sisi. Vile wangali wazima tuwaheshimishe. Quatre système ya kubomoa hapa. Ya kwanza ni hii.
Je suis conscient que Bukavu, nous avons des vrais. Face à Kwanza, mon Nord Kivu, mon Est et tout, là, mon pays et tout, ma talent, ni Bukavu. Mwaneza amini kuleta waimbaji kutoka sijue Tanzania. Hakuna waimbaji wanaweza imba kama watoto wa hapa. Hakuna. Nimezunguka. Makanisa zingine tunapita inji ya inji ni maplayback. Meyapa notanaka mtu natia mikrofoni. Hata instrumenta hiko ya bie. Yepeki ni wabie. Na vinasikilikana. Kama kuna waombaji hapa mwa Kongo, Bukavu kuna watu walijua milima. Lakini msisteme ya kwanza ya Bukavu, kutokuitika wengine watu na tuishie pale tunazimisha. Hapa ndio naambiaka mtu, ah fulana naimbaka sasa. Jua yanisikiaka. Fulana najua hubiri saa. Hubiri. Iko tuna kaneema ka kubaliwa na wazee, me hakuna kitu. Hayasikia fulani. Njo mugini ya kwanza yenye muko esprit ya critique. Hey, Mungu wa mbinguni. Niko naomba Mungu mkutano ishe mbio nirudie. Kuko tu mwenye saa. Grupe ilikuwa ya waka. Alianza tayari. Anafika sehe grupe na kata, oh alama ya Mungu nilota hivi. Oh baba, oh bwana ameniambia hawataweza, utakoma, tutaweza. Tunatafanya sisteme ya mupia, tukiona kipawa, tunainua kipawa juu, tunasupporti kile kipawa, ili tuheshimike kupitia mtu fulani, seme inawezekana. Jambo la kwanza lili. Jambo la pili Bukavu ambao nimeona. Mtu anaweza kupenda sana na anaishia mkinywa. Ah wewe mimi nakupenda. Wewe. Unaona hii Bukavu acha niwaambie. Nilihubiri makanisa zote. Manake kwa sikuhubiri manake akosi haikukua. Zote. Nilipita hapa hata 3 za 4. Niko nazunguruka huko na kila kwa nilikuwa nahubiri. Nilibalikuwa naambia wazee mtoto wetu usitufezireshi. Uspende pesa. Sasa nikaanza ichukie. Kumbe mimi nataka kufa. Nilizunguruka. Hata kiatu kuvaa ilikuwa shida. System. Predikateri anatumika miaka. Meangalie nyumba yenye iko naishi ndani. Nikaenda hubiri fasi moja hivi, pastor akaniambia, "Papa, jo vile unatubariki sana hii semaine." Na hakuna kitu takupatia. Tuko na haka envelope. Telmake mini shazo ya system. Nikaya tu kama haka envelope. Malaki nili masaa mili fura mangapi. Mina naenda kwanza kwese. Mtu anaenda kwa kwese kuangalia kama. Naenda angalia envelope muko plisi ya $10,000. Nika komprandu kumbe. Ukitumikia Mungu Bukavu. Uneza waza Mungu na roho mbaya. Kumbe system ya watu njoo mbaya mwichwa. Banafikiri batumisha Mungu ba mandia. Pastor akipita, hey, franga zetu. Angalia, niliamini kama mwanatuwekaka ni Mungu, ni wakati ya corona. Makanisa ilifungwa, lakini mapasta waliendelea kuishi tu. Kwa maana tuko na engagement na tuko na salere nye iko korekte kwa Bwana. Kwa hiyo musi trete batumichi saba manzia, bali baloga probleme ni kitu kimoya, system. Mi conclure niseme hivi. Mimi niko mtoto wa Sepak na siwezi regretter kwa Sepak mpaka leo. Niko missionnaire wa Sepak. Selpa iko hapa mimi najua mko hapa mtanisikia mbaya ameenda sema tu. Haiko mimi na kwako na hekima sana. Papa Bailo Calvary iko hapa. Nako niko wa kule nasema tu. Ba methodiste mko hapa na methode zenu nasema tu. Nasema mimi siogope. Ndasema na leo niko njoo nasema kidogo juu grupe iko ayakuwa bien mais kesho ndasema na mtafaki tujue utukufu ya Bwana. Niseme hivi. Shibote papa Bailo, junao komantoro wangu mseme na kuheshimia.
Uliniambiaka nini? Kwetu ni mbinguni. Njoo wewe ule, kwetu ni mbinguni. Mesema na kia angalia Biblia ni bongo. Mzee mnisamee. Vya dunia vyote vitapita. Sisi ni wapitaji. Kwetu ni mbinguni. Hapana. Mzee ile ni bongo. Kwetu haiko mbinguni. Mbinguni ni kwa Baba. Mkalikili za Mungu mzee, acha nikwambie baba. Mtoto anaambia baba yake, Mungu hayawaza kuishi na mwanadamu hata siku moja. Aliumba bustani ya Edeni akamwambia Adamu bakia kule. Ndakuwa nakia kutembelea mimi siku ndakona kwangu hautarudia tena. Donc Mungu hataki kuishi na mtu. Tutaenda mbinguni kutembea tu kwa harusi ya mwana kondoo. Tena tunarudia. Mimi nasema bongo. Sasa unashua tafuta maisha yako ya hapa sio unatafuta mbinguni. Tafuta kwanza hapa. Hapa ni 100 kwa 100, kule ni uzima wa milele. Mwaile makalikili aseme kwetu ni mbinguni. Njoo ba Kristo aligeuka wa masikini ya kwanza kungwe waende wawine wapi? Ah, tutashanje system. Tutaanza barikiwa hapo. Hapa utashinda mpagani utakatifu, utamshinda pesa, utamshinda upako, utamshinda ishara, utamshinda aspect. Donc il faut compréhension ibadilike, tuamini kwamba hapa njo kwetu. Probleme ni system. Tushimame.